Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imesongesha mbele usikilizwaji wa maombi yaliyowasilishwa na upande wa Jamhuri ya Tanzania dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antiphas Lissu. Hatua hiyo inajiri kufuatia mlolongo mrefu wa matukio ya kisheria yanayomkabili kiongozi huyu mwandamizi wa upinzani ambaye kwa sasa anakabiliwa na mashtaka mazito ya uhaini yanayovuta hisia za wengi katika ulingo wa siasa na sheria ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Usajili na taratibu za maombi hayo ya serikali zimekuwa zikifuatiliwa kwa ukaribu mkubwa na wadau wa sheria, ambapo uamuzi wa kusongeza mbele shauri hilo umetangazwa rasmi na mamlaka za mahakama, huku kukiwa na maandalizi makubwa ya pande zote mbili za mashtaka na utetezi kujipanga kwa ajili ya hatua zinazofuata za kisheria mbele ya jopo la majaji. Kesi hii ya uhaini inayomkabili mwenyekiti huyo wa chama kikuu cha upinzani inasikilizwa katika masjala ndogo hiyo ya Dar es Salaam, ambapo kwa muda mrefu imekuwa kitovu cha uratibu wa mashauri makubwa na yenye sura ya kisiasa nchini. Uamuzi huo wa mahakama wa kuahirisha na kusongeza mbele shauri hilo unakuja baada ya kesi hiyo kuahirishwa hapo awali mwezi Februari mwaka huu, pale kiongozi huyo alipofika mahakamani hapo na kusikiliza mwelekeo wa kesi yake kabla ya kuwepa na kupewa tarehe nyingine ya msingi. Upande wa jamhuri umekuwa ukiandaa maombi hayo yanayohusiana na mwenendo nzima wa kesi hiyo ya msingi, huku utaratibu wa mahakama ukihitaji mapitio ya kina ya nyaraka na ushahidi kabla ya kuanza rasmi kwa usikilizwaji wa hoja za kisheria kutoka kwa mawakili wa pande zote mbili. Kusongeshwa mbele kwa ushauri hili kunatoa nafasi nyingine kwa mamlaka ya kisheria na mawakili wa pande zote mbili kukamilisha taratibu zote za kiofisi na za kisheria zinazotakiwa ili kuhakikisha kesi hiyo inapoanza kusikilizwa inafuata misingi yote ya haki na sheria nchini. Masjala ndogo ya Dar es Salaam inaendelea kuratibu kalenda ya kesi hiyo huku ikizingatia uzito wa mashtaka yenyewe na mahitaji ya kiuratibu ya Mamlaka Kuu ya Tanzania. Kurejea kwa kesi ya Tundu Antiphas Lissu kwenye vichwa vya habari vya kitaifa kunaadhirisha mzozo mkubwa wa kisheria unaoendelea kati ya viongozi wakuu wa upinzani na vyombo vya dola. Kesi hiyo inayovuta hisia ya wafuasi wengi wa kisiasa nchini umekuwa ukifuatiliwa kwa ukaribu tangu ilipoanza kusikilizwa katika hatua zake za awali, ambapo uwepo wa ulinzi mkali wa kipolisi mahakamani umekuwa jambo la kawaida kila kiongozi huyo anapofika mbele ya jopo la majaji kusikiliza mwenendo wa mashitaki yake. Mawakili wa utetezi wamekuwa wakijipanga kwa umakini mkubwa kukabiliana na hoja zilizowasilishwa na upande wa mashtaka, wakisisitiza umuhimu wa kufuata misingi ya katiba, haki na usawa katika shauri hilo la kihistoria linapoendelea mbele ya vyombo vya utoaji haki. Upande wa jamhuri kwa upande wao unaeleza kuwa unao ushahidi wa kutosha unaoungwa mkono mashtaka hayo ya uhaini, na ndiyo maana wamewasilisha maombi mbalimbali mahakamani yanayolenga kuimarisha mwenendo wa mashtaka hayo dhidi ya kiongozi huyo kabla ya kuanza kwa usikilizwaji kamili. Taratibu za mahakama zinaonyesha kuwa usikilizwaji wa mashauri makubwa na mazito kama haya unahitaji muda wa kutosha wa maandalizi ili kuzuia uwezekano wa kutokea kwa makosa yeyote ya kiufundi yanayoweza kuathiri matokeo ya mwisho ya kesi na taswira ya mhimili wa mahakama. Hiyo ndio sababu kuu inayofanya masjala ndogo ya Dar es Salaam kuchukua tahadhari kubwa katika kupanga ratiba za vikao vya mahakama,
hasa kwa kesi zinazohusisha viongozi wakuu wa kisiasa na zinazobeba mashtaka ya usaliti mkuu wa nchi au uhaini. Wananchi na wafuasi wa vyama vya siasa wanaendelea kusubiri tarehe rasmi mpya itakayopangwa na mahakama kwa ajili ya kuanza rasmi kusikilizwa kwa maombi hayo ya jamhuri, huku hali ya utulivu ikiendelea kutawala katika maeneo yote ya mahakama na maeneo ya biashara yaliyopo jirani na masjala hiyo kuu ya nchi tangu kutangaza kwa uamuzi huo wa kuahirishwa. Mazingira ya kisheria yanayozunguka kesi hii yanazidi kuwa magumu kutokana na uzito wa kisheria uliopo kwenye kosa la uhaini ambalo chini ya sheria za Tanzania ni miongoni mwa makosa makubwa yasiyo na dhamana na yanabeba adhabu kali za kisheria. Hali hii inalazimu jopo la mawakili wa Tundu Lissu kuweka nguvu kubwa katika kupitia kila hoja na kufungua kifungu cha sheria kinachotumiwa na upande wa mashtaka wa sheria, huku wakijaribu kuonyesha kuwa mashtaka hayo yanapaswa kutupiliwa mbali kwa kukosa misingi thabiti ya kisheria. Kwa upande mwingine, waendesha mashtaka wa serikali wanashikilia msimamo kuwa taratibu zote zimezingatiwa na kwamba maombi yao ya sasa mbele ya mahakama kuu ni hatua muhimu ya kuhakikisha kuwa kesi ya msingi inasonga mbele bila vikwazo vya kiuratibu kuanzia sasa na kuendelea. Athari za kisiasa za kesi hii pia zimekuwa kubwa, kwani Tundu Antiphas Lissu sio tu mwanasheria mwandamizi bali ni mwenyekiti wa Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini, jambo linalofanya wafuasi wake kuamini kuwa kesi hiyo ina uhusiano wa moja kwa moja na harakati zake za kisiasa na msimamo wake dhibiti dhidi ya serikali. Hata hivyo, mhimili wa mahakama umekuwa ukisisitiza mara kwa mara kuwa unajiongoza kwa mujibu wa sheria na ushahidi unaowasilishwa mbele yake na sio kwa shinikizo au mihemko ya kisiasa za vyama. Kuahirishwa huku kwa kesi hadi tarehe nyingine inatarajiwa kutangazwa hivi karibuni kunatoa fursa kwa pande zote mbili kutathmini upya mikakati yao ya kisheria, huku macho ya umma na jumuiya ya kimataifa yakizidi kuelekezwa kwenye masjala ndogo ya Dar es Salaam kufuatia jinsi haki itakavyotendeka. Mwenendo wa kesi hii katika miezi ijayo unatarajiwa kuamua kwa kiasi kikubwa mustakabali wa kisiasa za Tundu Antiphas Lissu na mwelekeo wa harakati za upinzani nchini, hasa wakati kukiwa na maandalizi ya michakato mbalimbali ya ndani ya vyama na uchaguzi. Kila hatua ya kisheria inayochukuliwa na mahakama kuu inatafsiriwa kwa uzito mkubwa na wadau wote wa demokrasia, huku kukiwepo na wito unaoendelea kutolewa wa kuhakikisha kuwa uhuru wa mahakama unalindwa na kwamba mchakato mzima wa kesi unaendeshwa kwa uwazi wa kiwango cha juu ili kuondoa mashtaka yote miongoni mwa jamii. Hadi sasa mawakili wa pande zote mbili wanabaki na jukumu la kusubiri wito rasmi wa mahakama utakaoweka wazi tarehe rasmi ya kurejea kizumbini ama kizimbani kwa ajili ya kuanza kutoa hoja zao za kisheria mbele ya jaji msimamizi wa shauri hilo.